are silent from this altar. Mungu awabariki sana na tutaendelea kuombea nchi ya Kenya. Huyu anaweza wasalimu dakika moja kwa sababu alikuja. Aseme tu jina, you just say hi. Hi. How are you? Praise God. My name is Eli and I'm 8 years old. Bwana asifiwe. Jina langu ni Opa. I am part of this lovely family. Shukuru Mungu. Amen. Thank you very much and God bless you. Thank you DMM. Tunakuombea. Hawa watu ukinyenyekea watakurudisha. We like what you are doing. Thank you for taking up. He's now our chair of Coffee Caucus in the National Assembly and he's doing a good job. So mumuombe sana. Na we know you'll also go very far. With your height, wewe unaona hata mbali kuliko sisi. Mungu akubariki. Asanteni sana and God bless you. Thank you very much, Mheshimiwa Sabina Chege.